the social media. Nomination imekuwa sawa. Tumefika hapo vile tulikuwa tumeelezwa na wakakagua makaratasi vile natakikana. Although system ilikuwa chini, lakini baadaye ikarudi na tukamaliza vizuri. Kwa hivyo nimesajiliwa kama candidate wa ubunge wa Butere katika chama chetu cha ODM kwa coalition ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance. Labda tukati ya miradi ambayo umeanzisha na unakoma wako tokao nafasi mingine unaweza kumalizia ni kama hivyo. Iko ile kazi tumefanya, iko ile inaendelea, na wananchi wakinipea nafasi nitaendeleza hiyo kazi na pia niongezee kazi nyingine. Na iko pia matatizo, unajua first term ilikuwa ile kujifunza, kukakuja na ugonjwa ya corona na mambo mengine hapa na pale, lakini sasa maneno inaenda ikiwa sawa. Kwa hivyo nikipata second term itakuwa imelainika kabisa, haitakuwa na maneno ya ugonjwa ama kujifunza. Kazi tumeshajua kuingia kwa ofisi na kuendelea. Pengine unaposema kwamba kuna yale uliyofanya na yale ambayo hujafanya, pengine kwa kitu tuweze kukuzia baadhi ya masuala ambayo unafikiri umefanya na yale ambayo hujafanya. Swala kama la NHIF haikuwa kisheria, lakini sasa iko kwa sheria. Unaweza sajili wazee ama watu wa ulemavu na uwapee NHIF namba card. Hiyo natumai nitafanya sasa, kwa sababu haikuwa, sasa tutaanzisha hiyo. Pesa ya CDF tumeweka mswada katika bunge ambayo imeongeza mara mbili, kwa hivyo basari imekuwa chache, sasa basari itakuwa mingi. Tutapatia wanafunzi wengi, pia miradi kama kujenga mashule. Tumepata ya kwamba shule zingine bado hazina darasa mzuri, vile wameongeza pesa tutaongeza. Alafu iko mradi wa kununua basi, tumenunua basi tano. Tunatumaini sasa vile wameongeza pesa tutanunua basi kama 10 kwa miaka mitano ambayo inakuja. Wako kwa wakazi kupiga kura wa Butere na viongozi kwa jumla tunapoingia kwa uchaguzi, wito wangu ni tucheze siasa ya amani, tusitukanane, tusipigane, tujue after at the end of the election sisi wote ni watu wa Butere, sisi wote ni wa Kenya, na Kenya itakuweko. Uchaguzi itakuja ipite, lakini Kenya itakuweko. Kwa hivyo kwa wakazi na wale ambao tumesimama nao kura, ni tucheze siasa ya amani. Yeah.